Na ya bingwa mara tatu wa dunia katika mbio za mita 1500 Faith Chepngetich Kipyegon atawinda kuvunja rekodi katika makala mwaka huu ya mashindano ya dunia ya barabarani ambayo yatafanyika huko Riga Latvia Oktoba mosi. Kipyegon angali anashikilia rekodi mbele katika mbio za mita 1500 na maili moja. Na nina hope nitaenda kukimbia vizuri. Mi niko team ya 1 mile na Nelly na Beatrice Yapkowech. So tunatarajia mazuri huko tukianzia na mile up to half. So we hope tutaenda kungangana tulete medals nyumbani na to break records. Marekodi saa hii inafunjwa kila mara. So we hope marekodi zitakuja huko.